Wewe mtu ya tarumbeta ngojea tuende mbinguni saa hii. Ngoja. Si bado tuko area? Mbinguni ni baadaye, si ndio? Huyu mtu tarumbeta tuliambiwa itapigwa siku ya kwenda mbinguni. Sasa hiyo yangojee kidogo. Ama namna gani Kanyombora? So mimi nimefika hapa leo kwa shughuli ya maendeleo ya Embu County ikiwemo maendeleo ya Mbere North. Tumekubaliana? Asubuhi ya leo nimeanzia na barabara kule Runyenjes. Lakini pia na hapa kwenu. Wakati nilisimama hapa Kanyombora, mulinieleza kuhusu barabara hii yenu. Mimi nimekuja kuwatangazia hapa ya kwamba sasa nimepata pesa ya kutengeneza hii barabara yenu mpaka ikamilike. Sindio? Nilitembea, unajua kuna watu wengi wananiuliza maswali mingi. Ati wewe umeenda sijui wapi, wewe umeenda wapi. Wacha niwaeleze, mimi nilienda China. Nikakutana na rais wa China. Akanipatia pesa, na kati ya hiyo pesa ni hii barabara yenu ya kutoka hapa Kanyombora kwenda Kamomo, kutoka Kamomo kwenda Kageri, na barabara ya kutoka hapa Kanyombora kwenda Muvakari. Kwenda wapi? Muvakari. Sawa sawa. Na nimekubaliana na contractor ya kwamba hii kazi amalize kabla ya Desemba mwaka ujao. Mimi nirudi hapa nianzishe hiyo barabara ikiwa imechapwa lami. Mnanielewa? Vile vile, kati ya ile pesa nilipata kutoka China ni barabara kutoka kule mahali inaitwa Kashoka kwenda mpaka Kashuriri kule Mbere South, na kutoka Kashuriri mpaka Kihumbuini. Hiyo barabara vile vile, hii barabara yote kati ya Mbere North na Mbere South ni kilomita 42 mpya ya lami tutawajengea. Tumekubaliana jameni? Tunaelewana? Leo vile vile, mbali na mambo ya barabara, mimi nimekuja hapa kwenu kwa shughuli ya mambo ya stima. Mimi najua ya kwamba wananchi wengi hawajapata stima. Si ni kweli jameni? Hata huyu mama anasema hajapata. Si ndio? Unaishi wapi mama? Irere. Irere Primary School. Haya wewe nani, wapi mtu ya stima? Enda anza na huyu mama wa Irere. huyu enda anza na huyu mama sasa wewe mama kuja, tutakuwekea stima. So mimi nimekuja hapa Mbere North ili tuunganishe stima ya watu wa Mbere North. Tumewapatia milioni 150 ya Mbere North, milioni 500 ya Embu County, ndio tuweke stima wananchi wengine 5,000 wapya katika awamu yetu ya kwanza, ili tuhakikishe ya kwamba wakati tunaunganisha stima Kenya, watu wa Embu wako katikati, watu wa Kanyombora wako pale. Tumeelewana? Nimeenda mpaka kule chini mahali inaitwa Siantia. Kule Siantia nimeenda mpaka kwa mama mwingine anaitwa Lydia. Sasa huyo Lydia Mwaniki, nimeenda pale mpaka amenipatia chai. Ile chai ya kuingiza mkate inaitwa nini? Ile ya kivoki. Nimeenda hiyo ya kivoki mpaka amenikumbusha zamani tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kevoki. So tumeenda huko mpaka kwa mama Lydia, tumemwekea stima, na watu ya huko chini Cynthia wote tumeweka huko karibu milioni 20 ya kuhakikisha kwamba wananchi wa sehemu hii wanapata stima. Na hiyo kazi inaendelea. Hapa kwenu tuko na contractors wa kutosha wa kuzungusha hiyo mambo ya stima. Pesa ikiisha tutapangana na huyu Rukuu tena, ili tulete pesa ijae katika dunia hii na tuunganishe stima yenu. Tumeelewana? Vile vile, mimi nimekuja hapa kazi ya kuzalisha chakula. Nyinyi mnaona hii project. Hii project hapa ni kati ya projects 10 ya Embu County. Tumewapatia bilioni 3.5 ya mambo ya maji, ya irrigation, ndio tuweze kupata chakula ya kutosha. Nyinyi mnanielewa Kanyombora? Na hii project yenu hii ni milioni 281. Na tunataka tuhakikishe
ya kwamba wakulima zaidi ya 1,500 wanapata maji nyumbani kwao ya irrigation, mtuzalishie chakula ndio tufukuze njaa. Sijui kama tunaelewana wakanywa mbora. Mnasema tuendelee? Hapa Mbere North tumewapatia 1,500,000 ya hii kazi. Mbali na hii project iko hapa, iko hiyo project ingine. Dawa. Mahali inaitwa Dawa. Mnajua Dawa iko wapi? Mbona mnakaa kama mjui? Iko pande hii ama pande hii? Mimi naona geography yenu iko mzuri, iko pande hii. Si ndio? So hiyo project vile vile imeanza, tunasukuma mbele kwa sababu tunataka wakulima wetu wapate maji, tuzalishe chakula. Ndio hii aibu ya njaa Kenya tuondoe. Tuwe na inchi ambayo tunaweza kuzalisha chakula ya kutosha, tujisimamie, ndio tuwe na inchi ambayo iko na heshima. Tumeelewana jameni? Mbali na barabara na stima na maji, vile vile hapa tuko na dam kubwa inaitwa Kamumu. Sio mnajua hivyo? Na mimi nilikuja pale Kamumu nikiwa waziri wa kilimo, na nikawaeleza kuna siku moja tutakuja kujenga hiyo dam. Sasa hiyo dam iko katika mipango yetu, tumekubaliana na huyu mjumbe wenu na tumekubaliana na governor wenu ya kwamba tutaweka maji pale, na tumekubaliana na viongozi wenu wote ya kwamba tunapangana na pale. Mimi nataka niwaulize watu hapa Kanyambora, hiyo mambo yenu ya dam ni sawa ama si sawa? Tuendelee nayo tusiendelee nayo? Tupange vizuri. Tupange vizuri. Ndio mimi nimekuja hapa kuwauliza maswali vile vile. Huyu ruku mjumbe wenu huyu ananisumbua sana. Ananisukuma kunisukuma. Wacha wheelbarrow ananiendesha kama gari ya miraa. Mara barabara, mara stima, mara maji, mara sijui nini. Tafadhali simumwambia nipeleke pole pole. Ati abana. Sasa nyinyi jameni, hata hamna huruma. Sasa mnamwambia mtu aniendeshe kama gari ya miraa? Ndio maendeleo ifike haraka haraka. Haya, wacha nitangangana na yeye. Sawa sawa. Lakini ni mjumbe mzuri. Huyu mungwana ni mjumbe mzuri. Anafanya kazi karibu na mimi. Nilimwambia tuweke pesa ya 208 million akasema yes. Nikamwambia tuweke pesa ya stima akasema yes. Nikamwambia tuweke pesa ya barabara akasema yes. Nasikia kuna watu hapa walikuwa wanamwambia aseme no. Kuna mtu hataki barabara hapa? Kuna mtu ambaye hataki maji hapa? Kuna mtu ambaye hataki stima hapa? Huyu mjamaa aendelee kufanya na mimi ama mnataka aende mstuni? Aendelee kufanya na mimi? Ndio tuweke pesa ya kutosha. Wale wanasema aendelee nione kwa mkono. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, si serikali tulitafuta pamoja? Si mulipiga kura hapa ndio tukawa na serikali? Mnataka huyu jamaa akuja apingane na hiyo serikali ama afanye kazi na hiyo serikali? Si tufanye kazi pamoja ndio tupange hii mambo ya maendeleo, ama namna gani jameni? Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Kanyambora, mimi najua bado tuko na kazi nyingi ambayo tutafanya pamoja na nyinyi. Na mimi nataka niwashukuru hawa wajumbe. Vile vile tunawajengea soko mpya 7. Tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 2 kujenga soko kubwa. Unajua huyu mama Karinda huyu? Amekuja ameniangaisha mpaka nimesema pale Embu Town. Tuna contractor sahi amekuja. Milioni 800 tunaweka kwa soko yenu hapo Embu Town. Pesa ingine tunaweka Runyenjes. Pesa ingine tunaweka Ishara. Na hii Kanyambora mnatakaje? Hii Kanyambora mnatakaje? Sasa wewe ruku utafuatana na mimi. Niende nione hii Kanyambora tunaweza kuipangia namna gani. Si ndio? Mnataka tuendelee na hiyo kazi? Vile vile mimi nataka muelewe ya kwamba tumesema tunataka kusomesha watoto wetu wote. Tumeweka pesa ya kutosha kuajiri walimu wengine 20,000 mwaka huu.
wale walikuwa wa JSS, tumeweka pesa ya kuwa promote wakue permanent and pensionable. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Sijui kama tunaelewana jameni. That is why we must have all our children in school, and that is why we must have our teachers in school. Tumeelewana? Na mimi vile vile nataka niwaambie wazazi, najua hapo mbeleni kumekuwa na matatizo hasa katika funding model mpya ya mambo ya university. Mimi nataka niwaambie watoto wetu wa university, tumeongeza pesa ya budget ya kwenda university. Ile kitu mimi nataka niulize wizara na wafanye kazi na wabunge, hata kama course yako ni 300,000, serikali ya Kenya itakulipia up to 95%. Kwa hivyo hakuna haja ya kuhangaika, tutahakikisha ya kwamba msifanye harambee. Serikali ya Kenya itatoa pesa ya kusomesha hao watoto wetu wa university. Nyinyi mnanielewa jameni? Watu wa Kanyambora tunaelewana? Mnasema tushirikiane? Mnasema tuende mbele pamoja? Na ndio sababu hivi, unajua hii Kenya lazima tuunganishe. Mimi niliapa ya kwamba nitaunganisha Wakenya wote. Juzi nimetengeneza serikali ya kulete kila mtu. Hata wale walikuwa wanapika kelele nje, nimewaambia kujeni tuketi hapa pamoja. Ndio hii pesa tutafute pamoja. Madeni tulipe pamoja. Ushuru tutafute pamoja. Mimi sitaki kuwa Sakayo peke yangu. Kila mtu akuja akue Sakayo hapa ndani. Ama namna gani? Kwani ile ushuru inakusanywa inapelekwa kwa akaunti yangu? Si inapelekwa treasury kwa akaunti ya Kenya? Sasa kila mtu akuja hapa tuongee hiyo maneno, vile tutalipa madeni, vile tutatafuta ushuru, vile tutapanga maendeleo ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama mnatakaje watu wa Kanyambora? Mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutengane? Mnasema niunganishe Kenya? Nilete kila mtu ndani ya serikali ndio tupange maendeleo pamoja na tulipe ushuru pamoja na tulipe madeni pamoja na tupange maendeleo pamoja? Mnasema niunganishe ama tutenganishe? Hebu ni wale wanasema tuunganishe Kenya ikae pamoja. Jameni, si mnajua Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na kutengana si ni udhaifu? Ndio nimesema tuunganishe Kenya, tupeleke Kenya mbele. And I want to tell the nation that as a country, as leaders and as a government, we are going to make sure that we unite the people of Kenya so that we can work together, so that we can plan together, so that we can ensure that we drive the development and transformation of Kenya together, without leaving no community, without leaving no region, and without leaving no one behind. Sisi wote tuungane ndio tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Na mimi nataka niwaambie vile vile, tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi ambayo inafuata katiba na sheria. Hatutaki siasa ya fujo, hatutaki siasa ya maafa, hatutaki siasa ya kuharibu mali ya watu. Tunataka siasa ya kupanga vile Kenya itakuwa bora kuliko ilivyo sasa. Ama watu wa Embu mnasemaje? Mnasema tuendelee na amani na maendeleo, ama mnataka watu watupangie fujo? Tuendelee na amani. Mnataka amani ama mnataka watu watuletee fujo? Mnataka amani? Wale wanakubaliana na mimi tuwe ni nchi ya amani, nione kwa mkono. Basi, kwa sababu tuko wengi viongozi hapa, niko na deputy wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, awasalimie.